Tume ya uchaguzi na mipaka IEBC imemuidhinisha Profesa George Wajackoyah kuwania kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha Roots Party baada ya kutimiza mahitaji yote yaliyowekwa na IEBC. Aidha, Wajackoyah alikuwa amewasilisha stakabadhi zake Jumatatu, lakini orodha ya wanaomuunga mkono haikuwa na ukamilifu. Wagombea wengine wanne akiwemo Justus Juma wa chama cha Justice and Freedom na wagombea huru watatu walishindwa kutimiza matakwa ya IEBC na maombi yao ya kuwania yakatupiliwa mbali. Wajackoyah ambaye ameahidi kuhalalisha ukulima wa bangi amesema kuwa kampeni zake zitakuwa za kipekee. I would like to thank the commission and the chairman of the commission for having been very integral in terms of integrity. When he told us to come back, we have come back and you have fulfilled the requirement. This is not an easy task. It's not a laughing matter. It's a matter that is going to make the whole nation look into whether we are capable or not.